Habari za asubuhi. Fresh vipi? Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Za huko utokako? Huko amani hamna. Tatizo ni nini? Kipengele. Kumbuka kwamba wewe ndo sababu ya mimi na yule mwanamke kukutana. Yule mwanamke kawa jeuri. Kawa kiburi. Ana dharau. Hanifanyi mimi kuwa mwanaume katika ile nyumba. Nimebakiza mambo hayo. Ambalo ni lipi na lipi? Kupiga au kumfukuza kabisa aondoke nyumbani kwao. Nisikilize nikwambie kaka. Usifikie huko kabisa. Nisikilize nikwambie. Siku zote ukitaka kufanya jambo zuri, usitumie hasira. Sijui umenielewa kaka? Fanya kitu ambacho kila mtu akitazama ataona umetumia busara ya ndani sana. Wewe unataka tufanye nini? Hebu niambie, mpaka unafika hapa unataka tufanye nini? Nataka ukaongee naye yule mwanamke. Labda pengine mimi kashindwa kunielewa, wewe atakuelewa. Kumbuka kuwa wewe ni mjumbe. Sitaki mwisho wa siku tuonekane sisi wananchi wako hatuna heshima. Tukakudhalilisha hapa mtaani. Kwa kukuletea kesi zisizokuwa na macho, masikio wala pua. Oho. Nitakuja nimpige. Mimi nitaongea naye. Asha bananga wewe. Wanawake wa siku hizi hawa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mwanamke? Na nilikwambiaje swala la wewe kutoka hapa nyumbani? Umeshaku. Nilikwambia nini? Hivi mwanamke, wewe mbona unielewi? Bwana hivi mchungu. Mimi nishakuwa mbuzi sasa kwa chunga. Wewe kila wakati ni kutoka hapa ndani, si ndio? Kwani mimi nimeolewa na dunia bwana, yeye mwachana na mimi. Hivi nimeoa kiruka njia mimi? Kwani unashindwa kutulia nyumbani? Nilienda kazini mara moja nimerudi. Kazini? Kazi gani? Kwani wewe lazima usijue kazi zangu? Wewe kiruka njia, si ndio? Kiruka njia. Kwamba na wewe umekuwa mwanaume, si ndio, huko ndani? Ukujiamulia kwamba wewe ni kila wakati ni kutoka. Kwani mimi niliona niwe mlinzi wa nyumba? Kama unaona kulinda nyumba basi tukae wote tu tunalinda nyumba. Maana tuna kazi za kufanya. Nataka nikutafutie kazi. Ili nijue wapi utapokuwa unafanya. Kazi. Hiyo kazi imeanza kuongelewa leo. Hiyo kazi ya kila siku. Mbona haitafute? Kazi. Wakutafuta kazi wewe. Sijui hata nikufanya nini wewe mwanamke. Maana hata unielewi kile ninachokwambia. Kila wakati ni kuzurura tu. Nikitoka na unatoka, si ndio? Vipi mpenzi? Safi mpenzi. Safi. Habari za asubuhi? Salama. Uko poa? Niko poa. Tuachane na yote. Kwanza mbona umependeza sana asubuhi wapi tena? Unajuaga mpenzi wako sinaga shombovu. Najua huna shombovu. Ila angalia usije kwa kiruka njia ukanisahau. Hamna bwana. Tafanya tuuane na watu nakwambia. Kwa na amani. Tuachane na hayo. Mmeo kanifuata nyumbani. Kaniletea mashtaka ya kwako wewe. Nini tena kimetokea? Anasema kwamba sasa hivi umekuwa jeuri, hauambiliki mwanamke wewe. Anachokuambia hautekelezi chochote kile, yani kila analofanya mle ndani, yani wewe ndo unataka uwe kama mwanaume. Kwa hiyo na wewe umemjibu vipi? Asa unategemea mimi ningemjibuje? Kaja kwangu kama kuomba ushauri kwamba nije nikwambie maneno haya ya kwamba ubadilike. Nisikilize nikwambie. Ushaanza kukunja sura yako. Mimi ninapokuambia maneno haya haimaanishi nakupenda. Na sikupendi. Nakupenda sana. Ila shida wewe inatakiwa umpetipeti yule bwana kidogo walau aone kama vile na mimi na mke napendwa, sijui umeelewa? Sasa ukisema kwamba
ndo umkatae kabisa, yani ufanye kama Kombolela butu kopo libotu, yani mpaka chini lidondoke. Mwisho wa siku atatustukia, ataona kweli Kipengele ndo anayeiba mke wangu. Mwisho wa siku mchezo unang'anuka. Man, wewe unadhani tutafanya nini? Kwani hapo kuna shida gani? Yeye akiniacha wewe upo. Sawa mama, ila sasa hivi mi mambo ni magumu. Kwa hiyo wewe unachotaka niende nikamnyenge yule bwana ili iweje sasa? Si ukifanya hivyo si ndo tutakuwa huru kwenye mahusiano yetu mama? Au wewe unapenda siku lijulikane jambo kwamba mimi Kipengele ndo namchukua mke wake, kesi ananiletea kumbe namdanganya na mngonga, ungejisikiaje hicho kitu kitokea? Yaani kiufupi tu, mimi yule bwana mimi simtaki. Mimi nakutaka wewe, lakini naona kama unanipiga teke, sikuelewi. Nisikilize mpenzi wangu, yani mimi nakupenda kuliko unavyojifikiria wewe. Au ndo maneno sasa? Sio, unanielewa? Hakuna mwingine yoyote atakayekuja mimi kusema kwamba upendo wangu ni uhamishe kwako. Hilo alipo. Hata yule bwana yule na komo lake lile kuna muda namuonea wivu hata anaponieleza mambo yake. Na umwambie mambo ya kuja kunishtakia kesi zenu, siku nitakuja kumfanyia jambo ambalo yeye hatarudi tena pale nyumbani. Kwa bwana fanya hivyo nilivyokuambia. Mipango ikikaa vizuri, safi. Kwa hiyo unanituma kabisa niende kwa yule bwana nikampetipeti ili nikudhizishe wewe. Ili kidogo na yeye ajione yumo. Mipango ikikaa vizuri mama, mimi nakuchua. Wewe mwenyewe unajua nakupenda. Okay, sawa. Nafanya kama unavyotaka. Nitaenda kumpetipeti basi. Usikasirike sasa. Yeah. Sawa. Kwa hiyo baadaye utakuja nyumbani? Sasa nitakujaje? Na kati ushaniambia nikampetipeti yule bwana. Nitatokaje sasa? Sija akatushtukia. Nisikilize basi, hata kesho utakuja. Kesho hapo sawa. Au sio? Basi poa. Haya niage mamangu. Bwana wewe. Taniua roho mie. Taenjoy sana. Basi baadaye mpenzi. Haya. Sasa nimekutana wewe maana nina shida sana nyumbani. Nyumbani kuna tatizo. Shemeji yako unataka nimfungulie biashara kidogo. Nilikuwa na shida na shilingi 50,000 tu. 50,000 tu ndo na shida nayo. Naweza nikasema ni wazo zuri kumfungulia mwanamke biashara, kwa sababu mwanamke akiwa na biashara inapunguza matembezi yasiyo ya lazima. Nafikiri ni wazo zuri, lakini sasa sikufichi ndugu yangu. Nilikuwa na laki tu ndugu yangu. Babangu alikuwa anaumwa juzi kati hapa, basi nikampa yote. Kaniacha sina kitu chochote mweupe. Umeona? Yaani wewe acha tu. Sasa nilipokutana na wewe nikajua utanisaidia hili jambo hili. Sasa nitakimbilia kwa nani sasa? Nilipokutana na wewe nikasema fadhali. Mimi nafikiri unanijua vizuri. Kwenye vipengele kama hivyo mimi sio mgumu. Na ndio maana ulikuwa na imani na 100% kabisa. Hivi ninavyokuambia sina kitu chochote na maanisha. Mimi ningekuwa nacho, wewe tena ndugu yangu nikunyime kweli? Siwezi. Lakini pia ushauri wangu usiumize sana kichwa. Matatizo madogo madogo kama haya kwenye familia ni vitu vya kawaida tu. Wewe ndo mwanaume, unavyotumia muda wako mwingi kuwaza, inaweza ikakuletea shida. Utakufa mapema. Lazima niwe na mawazo ndugu yangu, kwa sababu nataka kutatua matatizo ya nyumbani yanayonisibu. Tuliza kichwa. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Sasa wewe nashuka bondeni hivi. Mimi nafikiri basi sawa ndugu yangu. Tuwasiliane. Acha nikajaribu sehemu nyingine. Sawa, haina shida. Sawa. Hamna. Hivi Kipengele. Bwana mimi nashukuru Mungu. Yaani ndugu yangu, simu zako leo zimekuwa nyingi kiasi kwamba huko nilikotoka nilikuwa nakimbia kama punda kafungwa kwenye mkufu hivi. Nilikuwa nakutafuta kwa sababu nilikuwa na shida sana. Ndio maana nimekupigia simu sana muda mrefu sana. Wewe ni ndugu yangu. Najua hauwezi kunitupa. Ndio. Nyumbani kwangu nina matatizo. Matatizo gani? Nina shida na shilingi 50,000. 50,000? Ndio. Yaani 50,000 pesa? Ndio 50,000 ili niweze kutatua matatizo yangu. Najua hauwezi kunitupa Kipengele. Yaani Fei, mimi niseme kwamba kama ulivyoanza kwamba mimi na wewe ni ndugu. Ila sasa kwa kipindi hiki swala hili uliloniletea hili, yaani kwangu linakuwa gumu kidogo, maana pesa sasa hivi hazionekani kaka. Ile ingekuwa kile kipindi changu na upiga mwingi kile. Baba ningekwambia tu bwana Fei, zunguka jioni ikifika, njoo nikubutue na hiyo hela. Ningejua naenda kuuza kiwanja cha nani huko nini fresh, ningepatikana hela. Ila sasa hivi hali ni ngumu kaka. Kipengele, unajua tumetoka mbali sana mimi na wewe. Yaani paka nimekuchagua, nimekupigia simu Kipengele.
najua tatizo langu hili litapata mtatuzi. Shilingi 50,000. Sasa nitaipata wapi mimi? Nisikilize Fei nikwambie. Yaani mimi sikatai hicho kitu unachokiongea. Mimi binafsi sikatai. Mama la mama. Ai! Hey. Mambo. Mbona umedamchi? Kawaida bana baby. Wapi tena asubuhi? Kuna sehemu naelekea. Niko na rafiki yangu hapa. Mambo. Poa. Mzima. Mzima. Niambie. Naomba kwa tusogee pembeni tuongee kidogo. Unataka kuongea na mimi univute pembeni? Yeah. Ongea mama, kuwa na amani. Tanzania yote yetu hii. Sawa baby. Niambie shida gani? Nilikuwa naelekea saloni mara moja. Sasa nilikuwa nahitaji kama 50,000 hivi ya malipo. Yaani 50,000 kwa ajili ya malipo ya huduma unaoenda kupata saloni, si ndio? Yeah baby. Hapa keshi sina. Labda nikutumie kwenye mtandao. Itakuwa sawa pia. Bwana wewe. Mshtua mpenzi wangu. Hamna bwana. Nikuwekee kwenye namba mwisho 31 hii au 40 ngapi? 42. Mwisho 42. 42 Jamani, nilivyokalili namba yako kichwani utazani ya mamangu mzazi. Taniua lo. Mimi hapa naona mtandao tayari ushaniambia kuwa ile imefika. Vipi imefika? Mimi mwenyewe tayari baby, asante. Basi wewe nenda kafanye madikodiko. Afu baadaye njoo nyumbani, au sio? Sawa baby. Poa. Nakupenda ujue. Bwana we. Vipengele huyu. Umeona bwana Fei? Kama nilivyokuambia, mipango sio sasa hivi rafiki yangu. Kipengele. Mimi kuna sehemu naelekea mara moja. Nadhani nakucheki. Tutaonana baba, mipango ikikaa fresh mimi nakucheki. Kipengele. Kipengele. Bwana, mambo vipi mpenzi wangu? Poa. Uko fresh? Niko good. Hujanimisi wewe. Mimi najua hujanimisi. Nimekumisi kipenzi changu. Sema hata kuniwao. Hata kuniwao mpenzi wangu. Sasa yani bwana wewe. Bwana, mtanitoa lonye. Tunakutoa la tena? Kaneno wako ndugu yangu kamepita mpenzi. Tuko ngapi? Tuachane na hayo. Nimetoka kuonana na mmeo muda si mrefu sana uliopita. Kaniletea tuhuma na vile vile kuna jambo kanieleza nataka nimsaidie. Anasema wewe kwamba umekuwa siku hizi kiruka njia sana. Yaani hautulii. Sasa alichokiamua yeye amekuja kwangu kuomba pesa. Akupatie wewe ufanye kama mtaji. Tena? Kwa mjibuje? Wewe unategemea mimi ningemjibu nini? Mama mimi winga. Nimepiga pasi hivi nikamtolea nje. Sasa mtoto wa kiume anakuja kuniomba mimi mjumbe hela nimsaidie. Mama nakuona. Na afadhali. Maana kama ungempa hiyo hela ndio ungekuwa mwisho kuonana mimi na wewe. Wewe nadhani mimi sipendi haya mambo wewe. Sasa aje kufanya upuuzi namna hiyo. Ningekuwa nienda kazini ndio sikuoni tena. Au sio? Ningepoa. Basi poa, baadaye utakuja nyumbani? Takuja. Au sio? Lakini waache kunipigia simu sasa. Mama. Unajua mwanaume mwenyewe ana wivu. Mjumbe? Mimi ndo mjumbe wewe. Nakupenda. Baadaye basi mami. Bye. Amina. Niambie shemeji. Salama kabisa, kwema? Kwema za kwako. Nzuri, hapa unavoniona hapa. Huu mguu ulikuwa ni kwako. Sasa uzuri wa bahati tumekutana njiani. Niambie shemeji. Sasa shemeji, mimi niko na shida. Shida gani tena? Na shida na shilingi 50,000. 50,000. Nyumbani kuna matatizo. Sasa na shida na shilingi 50,000. Sawa. Na shida na shilingi 50,000 ili niweze kumfungulia biashara mwenzangu aweze kutulia katika biashara. Yaani shemeji, kunisimamisha kote huko. Kumbe wewe ulikuwa unamwombea mke wako hela, si ndio? Ndio, nisaidie shemeji. Mimi ndo nina matatizo kwa sababu mimi na mwenzangu hatuelewani kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hatulii nyumbani. Shemeji yangu, kwa hilo siwezi kukusaidia kabisa. Kwa sababu gani shemeji? Hapana shemeji, yani siwezi tu kukusaidia. Shemeji, naomba uweze kunisaidia shemeji. Kwa hiyo shemeji yangu, naelekea gengeni, tutaonana. Haya sawa.
Sasa hizi. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Kuna jambo nimekutana nalo Sasa limenichanganya sana. Nikasema nikipata mtu ambaye naweza nikamsimulia, anaweza kanisaidia kutatua hichi kitu, maana hapa kama pumzi hata zipiti vizuri. ndio. Leo bwana, katika harakati zangu za mizunguko huku mtaani kwetu kwenye mapagala Za huku na kule. Huku na kule. Katika kutembea. Nikakutana na mwamba mmoja amekaa na bidada. Sawa, katika mazingira ya uchochoro. Yaani uchochoro afu unapagala. Sio, unanipata hapo? Sasa wale watu walivyokuwa wamekaa pale ni wanaonyesha dhahiri shairi kwamba ni wapenzi. Ndio. Sio, unanielewa? Ni wapenzi, lakini kilichonivuruga mimi au kilichonipa mimi maswali ni kwamba kama ni wapenzi, kwa nini wakae pale? Kwa nini wasitafute sehemu yote ya faragha kama labda chumbani au labda guest au labda lodge au labda kazima hata geto kwa mtu, sawa, aende akae, kuliko kufanya katika maeneo ya wazi kama haya. Hilo jambo mimi limenichanganya sana. Sasa linalo kuchanganya wewe ni lipi ndugu yangu? Si ndio hilo la wao kukaa pale? La wao kukaa pale? Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Mbona hivyo vitu ni kawaida sana? Ni vitu ambavyo kawaida sana ambaye sisi tumetembea huko tunakutana navyo kila siku. Wewe kinachokushangaza wewe ni kipi? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Ndio. Kilichonichanganya cha kwanza hicho nilichokuambia kwamba wamekaa pale. Lakini swali la pili ambalo nilikuwa najiuliza, kama kweli wale watu ni wapenzi wa halali, yani ni mtu na mpenzi wake wa halali, yani hawana makando kando, kwa nini wakakae pale? Maana yake hilo linaonyesha dhahiri shairi kwamba wale watu ni mtu na mchepuko. Ima mmoja ni mke wa mtu au mmoja ni mume wa mtu au wote kila mtu ana ndoa yake. Lakini pale wamekaa kwa lengo la kuchiti. Sio, unanielewa? Sasa kingine ambacho kilinipa maswali zaidi, baada ya kumaliza yale mambo yao walikuwa wanafanya pale, yule mdada sasa akanyanyuka akaingia mfukoni akatoa pesa. Yaani kama kwenye laki na 1.5 akampatia yule jamaa. Maana yake inaonyesha kwamba yule dada ile pesa ima ameenda kufanya kazi na mtu yule bwana au amepewa tu na mtu kama mwanaume mwingine ndio akaja kumpa huyu. Maana yake yule jamaa ni kibenteni, kwa sababu kiuhalisia mwanamke kutoa pesa yake kumkabidhi mwanaume ni ngumu sana. Mwanamke kwenye cheki anakuwa mchumi. Kwa hiyo kwenda kutoa ile pesa kumpa yule, maana ile pesa yeye hana uchungu nayo, ile pesa inatoka kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo huyu jamaa anafanya nini? Analelewa. Hivi kweli fei dunia ya leo mtoto wa kiume unashindwa kutafuta vitu kwa nguvu zako wewe mwenyewe, unaenda kulelewa serious? Nisikilize nikwambie kitu ndugu yangu Mshengezi. Hata kama ingekuwa ni mimi, siwezi kuchezea hiyo nafasi. Yaani mwanamke wa mtu wewe unatembea naye. Fresh tu mbona? Fresh tu. Mbona fresh? Hauogopi? Sasa niogope nini? Kawaida sana hivyo vitu babu. Fei wewe. Kawaida sana. Wewe ndio tatizo lako, wewe ni mshamba. Yaani tatizo lako wewe ni mshamba, afu vitu wewe haujakutana, yani wewe hujaviona. Ndio kwanza unaviona, umeviona leo. Fei, mimi mke wa mtu mimi akijilengesha, mimi napita naye tu. Sio unaongea kwa nguvu. Unaongea kwa nguvu kabisa, mtu akijilengesha napita naye. Sasa kwangu unamuogopa nani sasa? Mbona vitu vya kawaida sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu bwana ndugu yangu Kuda. Ulimwengu wa sasa hivi umebadilika sana. Si unanielewa kaka? Ulimwengu wa sasa hivi umeshabadilika sana.
Unaona? Teknolojia sasa hivi imeshakuwa. Hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana. Mbona watu wanakaa mpaka bichi wapo uchi, mtu na mtu wake? Ulimwengu wa sasa hivi umebadilika ndugu yangu Buda. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Acha ushamba kaka. Majibu yako aise too much. Wewe tatizo lako. Utatembea utakuja kuyaona kaka. Nenda bwana. Shamba babu. Nashukuru sana. Acha ushamba ndugu yangu. Umeni surprise kwa majibu yako. Acha ushamba. Acha ushamba. Yaani wewe tatizo lako wewe unaishia tu huku. Ila ipo siku utatembea afu vitu utakutana nazo. Utaviona vya kawaida sana. Kwa hiyo wewe unaoka mke wa mtu wewe. Sasa mimi ni usinge kwa nguvu, sasa mimi nimekuwa sijibu taratibu watu wakisikia. Sasa wasikio kina bwana wewe nenda bwana. Yaani wewe tatizo lako Kuda wewe mshamba. Wewe nenda bwana. Hilo ndio tatizo lako. Wewe Kuda. Si uende sasa watu watasikia huku mtaki kwangu. Sasa unamuogopa nani babu? Mbona vitu vya kawaida sana hivyo? Nenda bwana. Eti kabisa limekaa na comment mimi kwa mtu mwenyewe anatembea naye. Uchizi nini? Alafu unaweza nikamshukisha mtu jambo nikamina na akili kumbe mbovu kabisa huyo baba mshenzi jamani. Sasa kama majirani zangu wamesikia hapa kama naongea mambo haya. Karibu. Bwana ndugu yangu Kuda. Karibu ndugu yangu. Karibu. Karibu sana ndugu yangu. Asante. Huyu ni mwanamke wangu ambaye ndo shemeji yako. Naishi naye hapa. Anaitwa Sara. Huyu ndo shemeji huyu. Ndio, shemeji yako. Kwani kuna tatizo gani? Hamna, unajua kuzote kwenye sifa mwenye chake mpe. Huyu mwanamke mzuri sana. Wewe baba unajua kuchagua. Fake boko jamani. Ndugu yangu wewe usimsifie sana shemeji yako. Kuna leki. Hapana, hamna shida. Mimi naomba tuzungumze pembeni kidogo. Sasa hujataka kukaa, hujataka nini? Ndugu yangu, hujataka hata kukaa? Huyu ndo mwanamke wako? Bana. Kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Shemeji yako yule. Twende tu. Twende tu.